Juzi nimeona viongozi kutoka mkoa wa Magharibi akiwemo Musalia, Wetangula na kijana huyo anaitwa Cleophas Malala. Wameenda Musalia anapigia huyo investor. Anamwambia ya kwamba ati yeye ndio kiongozi ya Western. Huyo investor anakujaja Mumias kama hajaongea na yeye. Wetangula akampigia simu anamwambia yeye ndio kiongozi ya Western. Investor anakujaja Mumias kama hajaambia Wetangula. Cleophas Malala akapeleka mswada ya ukora kwa Senate. Ati anataka ajue huyo investor anakuja kwa misingi gani. Baadaye akatoka kwa Senate akapigia Muhindi akaambia huyo investor ya kwamba unajua nimekupeleka kwa Senate, sasa unasemaje? Ndugu zangu, mimi nataka niwaulize, nyinyi mnataka hawa watu waketi, hawa viongozi waketi na investor, ama investor akuja afungue kampuni? Ni gani mnataka? Mnataka hawa wakora waketi na investor, ama investor akuja afungue kampuni? Nataka mnisikize vizuri watoto wetu. Mkiona hawa wakina Musalia na Cleophas Malala, hakuna ukweli kati yao, kwa sababu sisi tunajua wao ni vibaraka vya West Kenya Sugar Company. West Kenya Rai tunajua, and Rai is my personal friend. Na mimi namjua kwa sababu nimeketi katika baraza la mawaziri katika nchi yetu ya Kenya. Rai ndo mwenye ameangusha viwanda vyote vya sukari katika nchi yetu ya Kenya, ikiwemo kampuni yetu ya Mumias. Na tunajua Rai ameogopa ya kwamba huyo Muhindi akikuja hapa atampatia competition na hiyo jagari yake itafunga. Ndio kwa sababu sasa anapatia Musalia na Wetangula na Cleophas Malala pesa.